Hii ni sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR. Kutoka kila kona ya dunia tusikia vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio ya Waadventista Ulimwenguni, AWR, ikikutangazia katika masafa ya mita bendi 25, lakini pia waweza kutupata kupitia Morningstar FM 105.3. Vile vile tunapatikana katika tovuti ya www.awr.org. Na mpendwa msikilizaji, ni tumaini langu ya kwamba hali yako ni njema kabisa, na kwa wakati huu uko kando ya redio yako kusikiliza kipindi kizuri cha watoto wetu. Mimi jina langu naitwa Habi Machilumshana. Karibu sana katika kipindi hiki cha watoto wetu. Basi kabla ya kusikiliza kipindi hiki kizuri kwa siku hii ya leo, ninakupatia fursa ya pekee kabisa kusikiliza wimbo huu mzuri. Wimbo unasema Yesu ni yote katika yote, kutoka kwao Pasiasi SDA Choir. Sikiliza wimbo huu kwa makini. Yesu ni yote katika yote, peleka shida zako kwake, mwambie yeye atakujibu hata yaliyo magumu. Mkabidhi Bwana maisha yako leo, uwe naye milele na milele. Yesu ni yote katika yote, peleka shida zako kwake, mwambie yeye atakujibu hata yaliyo magumu. Mkabidhi Bwana maisha yako leo, uwe naye milele na milele. Uwe naye milele na milele. Haleluya, tumshukuru ni Mungu. Haleluya, tumshukuru ni Mungu. Haleluya, tumshukuru ni Mungu. Haleluya, tumshukuru ni Mungu. Tumpe sifa, heshima, utukufu. Tumpe sifa, heshima, utukufu. Yeye peke yake anastahili sifa. Yeye peke yake anastahili sifa. Yeye peke yake anastahili sifa. Haleluya, tumshukuru ni Mungu. Haleluya, tumshukuru ni Mungu. Haleluya, tumshukuru ni Mungu. Haleluya, tumshukuru ni Mungu. Tumpe sifa, heshima, utukufu. Shina utukufu. Yeye peke yake anastahili sifa. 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 Yesu inaita, ni sauti yenye upole, yasikika masikioni mwako wewe mpendwa. Mkabidhi Bwana maisha yako leo, uwe naye milele na milele. Sauti ya Yesu
Yesu inaita, ni sauti yenye upole. Yasikika masikioni mwako wewe mpendwa. Mkabidhi Bwana maisha yako leo. Uwe naye milele na milele. Uwe naye milele na milele. Haleluya tumshukuru ni Mungu. Haleluya tumshukuru ni Mungu. Haleluya tumshukuru ni Mungu. Haleluya tumshukuru ni Mungu. Kusikiliza wimbo huo, naamini ya kwamba msikilizaji wangu umebarikiwa sana. Karibu katika kipindi cha watoto wetu. Sehemu ya kwanza ya kipindi hiki, basi utapata kuwasikiliza watoto kutoka Neema Academy. Na katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo, kumbuka tu ni sehemu ya pili. Fanuel Itanda ni nakuunganisha naye. Msikilizaji, hebu pata kubarikiwa. Daniel Moyo. Aya, tupate funguo kwa kalili. For God so loved the world, but he gave his begotten son, that whoever believes in him shall not perish. John chapter 3 verse 16. Jamani tumpongeze. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Hata kamtoa mwana pekee. Aya, Ole tu Daniel rafiki yangu. My name is Jonas Dixon. The Lord is my shepherd, I shall not want. Psalms chapter 23 verse 1. Unaweka mingapi wewe? Tumpongeze kwanza jamani. Unasoma darasa la ngapi? La pili. Darasa la pili. Nini ambacho unakipenda sana ukiwa shuleni? Ni mchezo gani hasa ambao unaupenda sana? Mpira. Wao wacheza namba ngapi sauti sasa? Namba 1. Namba 1 ni kipa . Haya. Tumpongeze naye. Ben Carson was a boy who never become a winner in his time. This mama, dear mama, held him courage to become number one. Ben Carson was a boy who never become a winner in his time. This mama, dear mama, built him courage to become a number one. You can make it, Mama Swartz, of courage day by day. Ben was happy and he tried, had a rich day by day. Ben's gotten among the poor, great was used to day by day. Finally he goes to be the best among the very best. Bible says a foolish boy make his mama very, very sad. The wonder Ben's mama help a wee boy Ben become a clever boy. The Bible says a foolish boy make his mama very.
was used to dividing. Finally, he goes to be the best among the very best. Bells continue shining on, on and on and on. Ben became as much as neurosurgeon, rich or read about. Ben continue shining on, on and on and on. Ben became as much as neurosurgeon, rich or read about. You can make it, Mama Swartz. Of courage, day by day, Ben was happy and his life had a rich day by day. Ben's contempt among the poor, grace was used to day by day. Finally, he got to be the best among the very best. Asanteni sana. Hem tujipongeze wenyewe. Ben Carson namfahamu vizuri. Maana memba tu wimbo wake vizuri kabisa, mkamuelezea. Nani ambaye anaweza akatuelezea Ben Carson alikuwa ni nani? Hem tuelezee sasa, maana memba tu wimbo wa Ben Carson, lakini hem tuelezee kidogo alikuwa ni nani? Ben Carson alikuwa mwanafunzi. Alikuwa mwisho darasani. Mama yake akampongeza akamwambia hivi, utaweza. Ben Carson akajitahidi, akawa kwanza, akawa daktari wa upasuaji. Francisco Michael. Ehe, uko darasa la ngapi? La pili. Darasa la pili. Darasa la pili ni masomo gani ambayo mnajifunza? Sawati, science, English, ICT. ICT, kwenye ICT mnajifunza nini? Internet of telephone. Unaye pia unajifunza ICT. Kwenye ICT ni vitu gani ambavyo mnajifunza? Hebu waambie watoto wenzako sana wasikie kwamba wakija jenda Emma Academy wajifunza ICT. Kwenye ICT ni kitu gani ambacho watakipata? Unaitwa nani kwanza? Daniel. Ehe, tueleze Daniel kwenye ICT. Tunajifunza kuhusu computer, telephone na magari. Na magari. Sisi tunajifunza la ICT, tunajifunza mambo ya zamani, watu walivyokuwa wanatumia, na vitu vya kisasa kama kompyuta, telephone, newspaper na mengine mengi. Lakini mambo ya zamani walikuwa wanatumia bells, fire, drums, whistles na mengine. Kwa nyinyi kumbe ni watoto wa digital, Kumbe mnafahamu. Mnafahamu vitu vingi. Lakini pia kuna mmoja ameniambia pia kwamba mnajifunza elimu ya kiroho. Ni vitu gani ambavyo mnajifunza pia katika mambo ya kiroho? Kusali. Kusali. Kingine? Huyu katuambia kusali. Na wewe rafiki yangu hapa? Kusoma Biblia. Kusoma Biblia. Na kwa mnasoma Biblia, maana nimesikia mnakariri pia mafunga kukariri mengi tu. Kingine? Tunajifunza kuwa na roho nzuri. Kuwa na roho nzuri kwa hivyo wajembe elezea kidogo sasa. Kusaidia wa ambao hawajiwezi. Ambao hawajiwezi pia. Tunajifunza kwamba Mungu anatupenda na akija atatuchukua tena mbinguni. Kifaransa unajifunza? Ndiyo. Fundisheni kwamba kitaka kusalimia inakuaje? Mnasema? Asubuhi tunasema bonjour. Afu na mimi nasemaje? Bonjour, hivyo hivyo. Kumbe nyinyi mnajifunza mambo ya Kifaransa, kumbe ninyi ni wa kimataifa. Hebu sasa nijaribu sasa. Bonjour. Vizuri. Kumbe braweza. Kingine mbona kwenye Kifaransa mnajifunza? Tunajifunza days za wiki. Alafu tunajifunza nyimbo. Tunajifunza na poem na namba. Asante sana Fanuel Itanda kwa ajili ya kipindi hicho. Basi moja kwa moja, msikilizaji wangu, nipende kukukaribisha katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha watoto wetu. Sehemu hii ya pili, msikilizaji, utapata kumsikiliza mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga, naye anazungumzia kuhusiana na kujitegemea. Kumbuka tu ya kwamba na hiki kipindi ni sehemu ya pili. Basi endelea kubarikiwa. Najua ananipenda niliye mdogo, rangi za namna nzuri hupamba maua.
Akia penda mau abire unipenda unipenda unipenda. Unajua wengine mko hapa pale nyumbani ili upate pesa. Ehe. Unafanya kazi gani? Ngoja niwaulize. Unafanya kazi gani pale nyumbani ili upate pesa? Ehe. Kuuza nyanya. Kuuza nini? Nyanya. Kuuza nyanya. Ukiuza nyanya unapata nini? Pesa. Pesa. Ehe. Kuuza vitunguu unapata nini? Pesa. Ehe. Kutengeneza magari, inavyoonyesha huyo atakuwa fundi wa magari huyo. Kutengeneza nini? Nako kunasababisha unapata nini? Pesa. Ehe. Kuuza mboga. Kuuza mboga, sawa. Ehe. Wengine? Kutengeneza pikipiki, sawa. Unapata pesa. Ehe. Kazi gani nyingine? Kuwa fundi umeme, unatengeneza umeme, unapata nini? Pesa. Kazi gani nyingine? Hey, inavyoonyesha yule atakuwa mwalimu yule. Kuwa nani? Mwalimu. Ukiwa mwalimu, unapata nini? Pesa. Hizo kazi, ehe, wewe? Nini? Kwa profesa. Huyu anasema kuwa profesa. Vizuri kabisa. Kuna watoto hapa naona watakuwa maprofesa. Maana uprofesa nayo ni kazi. Na inayokuingizia nini? Pesa. Pesa. Ehe. Kujenga nyumba, ndio. Fundi mjenzi. Eh, wewe utakuwa fundi mjenzi. Ili ujenge nyumba upate nini? Pesa. Pesa. Wewe pale? Kwa daktari. Kuwa daktari wa kutibu watu. Nani anatamani kuwa daktari hapa? Hiyo nayo ni kazi inayoingiza nini? Pesa. Pesa. Kazi gani nyingine? Driver. Kazi ya udriver. Sasa naomba mnisikilize vizuri. Mmetaja vizuri sana hizo kazi. Mmetaja vizuri sana hizo nini? Lakini yawezekana ninyi kwa umri mlio nao uwezi ukawa daktari, si ni kweli? Ndio. Uwezi ukawa profesa, si ni kweli? Ndio. Uwezi ukawa mwalimu, si ni kweli? Ndio. Sasa ni kazi gani unaweza ukazifanya kulingana na umri wako? Hizo ndizo ninazohitaji mniambie. Kazi gani unaweza ukazifanya kulingana na umri wako? Unaweza ukafanya kazi zipi za kuzalisha mali, za kuongeza fedha? Ehe, kazi gani? Huku nyuma kulingana na umri wako ni kazi gani unaweza kaifanya alafu ikakupa pesa? Kulima. Hivi mmeisikia? Amesema kazi gani? Kulima. Hivi mnajua kulima? Ndio. Nani amewahi kushika jembe hapa? Mimi. Unalifahamu jembe? Ndio. Linafananaje? Linafananaje jembe? Nimegundua hapa wengine. Yaani kulingana na umri wako kazi ambayo unaweza ukaifanya pale nyumbani ni kufanya nini? Kulima. Kulima. Hiyo ni kazi ambayo unaweza ukaifanya pale nyumbani. Unaweza ukalima nini pale nyumbani? Ehe, unaweza ukalima kitu gani pale nyumbani? Ndio? Unaweza ukalima mahindi pale nyumbani? Ehe. Mboga. Unaweza ukalima mboga mboga pale nyumbani? Ehe. Majani. Ndio. Safi kabisa. Kuna majani siku hizi yanayouzwa. Ukalima pale nyumbani, si kuna wafugaji wa ng'ombe? Ukalima majani pale nyumbani, alafu ukawa unauzia wale wanaofanya nini? Wanaonunua. Wanaonunua kwa ajili ya kwenda kulisha mifugo yao. Kazi gani nyingine unaweza kaifanya pale nyumbani ya kulima? Ehe. Mahindi tayari wameshatamka. Wewe hapo? Maharage ndio. Unaweza kulima pale nyumbani maharage? Wewe? Kumwagilizia. Ndio, kumwagilizia nini? Hiyo ni kazi nyingine sasa. Ya kumwagilizia maua. Hivi mnajua kwamba maua nayo yanauzwa? Ndio. Pale nyumbani hata kama hakuna shamba. Mnanisikia ninyi watoto? Ndio. Hata kama hakuna nini? Shamba. Lakini simakopo yanaweza kupatikana? Ndio. Si wazazi wenu wanaweza wakawapa makopo, eh? Mbona amusemi? Ndio. Si wanaweza ukawapatia makopo? Ndio. Sasa yale makopo mnaweza mkaweka maua. Alafu mkawa mnamwagilizia nini? Maji.
mnamwagilizia maji, alafu baadaye ukamwambia baba na mama kwamba haya maua yangu nataka kuyauza. Alafu ukiuza unapata nini? Pesa. Unapata nini? Pesa. Ukipata pesa, si tayari umeanza kujitegemea? Tayari. Na umejitegemea ukiwa bado na umri mdogo. Lakini na wewe umeanza kupata nini? Pesa. Pesa. Sasa niwaulize swali. Aya, umelima na umepata maua yako, umeuza. Sasa mfano, umeuza maua yako ambayo mama alikupa, pengine kwenye ndoo ukamwagilizia, au ukalima kabustani kako matuta mawili ya mchicha, alafu ukauza. Ulipouza ukapata mfano shilingi ngapi? Mfano shilingi ngapi? Huyu amesema ukapata shilingi 500. Sawa? Umeuza umepata shilingi ngapi? 500. Haya sasa. Mwalimu, 600. Wewe unasema 600 eh? Haya, ngoja kwanza tuchukue 500 kwanza. Mfano. Shilingi ngapi? 500. Ndizo umefanyaje? Nimepata. Sasa kama umepata shilingi 500, si wewe ni Mkristo? Tena mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Hivi unajua mwanafunzi wa Yesu akipata shilingi 500 anafanyaje? Anatoa sadaka. Anatoa sadaka. Anatoa nini? Sadaka. Anatoa nini? Sadaka. Wazazi mnasikia? Kumbe watoto wetu wanajua nini tu? Sadaka peke yake. Peke yake. Mmeona namna ambavyo tumewafundisha isivyo? Wazazi mmeona? Watoto wetu wanachokijua ni kitu hiki? Wanajua nini tu? Kwamba wakishapata, kinachofuata pale ni kutoa nini? Lakini kabla wajatoa sadaka, kuna kitu kingine ambacho kinaitwa nini? Zaka. Kinaitwa zaka. Rangi za namna nzuri hupamba maua, akiyapenda maua vile hunipenda. Hunipenda, hunipenda, hunipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Mungu aliye viumba vitege maua, hata sahau watoto. Lakini kama utakuwa na swali au changamoto yoyote, usikose kuwasiliana nasi kupitia anwani hii hapa: Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR, sanduku la posta 82, Morogoro, Tanzania. Anwani yetu ya barua pepe ni kiswahili@awr.org. Namba zetu za mawasiliano ni zifuatazo: simu ya mezani 0232603396, simu ya kiganjani 0784297297, faksi ni 0232603726. Ukiwa nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na namba kiunganishi 255. Basi mpendwa msikilizaji, na kukufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Ninaamini ya kwamba kipindi hiki kimekubariki sana na umejua ni kwa namna gani unaweza kujitegemea. Mimi sina la ziada, jina langu ninaitwa Habi Machilumshana. Nikutakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ninapoondoka hapa studio, ninakuacha na wimbo mzuri, wimbo unasema Yesu wa Galilaya kutoka kwa OTM Music. Naamini wimbo huu utakubariki sana. Kumbuka tu ya kwamba hapo kesho tutakuwa na kipindi kizuri cha vijana na maisha. Usikose kusikiliza. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
joy.